Sasa hapa ni kama vito za vya machozi vimetoka upande gani? Vinatoka upande wa wale ambao wamekuja kusema jamani tunataka amani. Sasa sijui kama ni karata hii. Ndio maana nakuambia kuna hitaji hekima hali ya juu. Unaambiwa uwe mwerevu kama nyoka lakini mpole kama njiwa. Kwa hivyo katika upole huu pia lazima uwe na ujanja. Ukichanganya vitu viwili mseto ule basi unakuwa mtu mwenye hekima. Jamani anaitwa Babu Lofty Matamu. Mungu akupe akupe nini? Anipe hekima zaidi. Bishop Lofty. Na tutakuachia